Yo brothers and sisters, yo poko poa kabisa popote ulipo, ni mwanamboka underscore 255 kwenye mic. Jumapili ya jana ilikuwa ni jumapili ya kutisha kinoma noma. Maana ilikuwa ni jumapili ambayo iliwakutanisha mastaa tofauti tofauti kwenye kikao, ambapo kikao hicho kilikuwa na story ambazo kidogo zipo underground ya ziweze zikawekwa public. Lakini muda ukifika nini, kila kitu kitakuwa bayana. Imeni kuwa kila mtu atalewa ni kipi ambacho kinaandaliwa na ni kipi ambacho kiliongeleka kwenye kikao hicho. Mimi nafanya tu kukusogezea video clip fulani fulani na ubishi ambao ulikuwa unaendelea kati ya Nyagoman pamoja na Imuda. Lakini tukiachana na hayo, kuna master kibao, so ni wewe tu kujiachia na Vibe TV. Si no, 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 no,
Sasa tukisema tuende pale kinyumba ni sehemu nzuri ambapo sio kila mtu anaweza kaingia, lakini kwa kitu kama kamera, simu, kuna giza ndani. So kila sehemu tukwamba tutaweka kwa mfano hapa kibali. To discuss sasa kuhusiana na rangi ya nguo au style ya nguo. Na tushikirie kwanza huko. Kama yeye alikuwa anataka kumpa sana, amalize kwanza vitu vyake. Muda wa sherehe yenyewe. Ndio kwa sisi sasa. Sio ndio yani kwanza. Anasema sana hapa. Hebu tusikilize kamalize. Usiku. Usiku hapa. Eh, usiku. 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 Au baada ya mchana. Mbona lemona? Sisi tunapanga lakini tusikilize. Wewe ungeongea kwanza. Ngoja jomba. Ngoja jomba. Kwanza kitu kimoja. Kuhusiana sherehe. Ndio maana yani cha msingi hapa. Hii hapa ndio kama hapa ni sana. Boxi. Tajiri mwenyewe kashakataka ngoja niongee. Kuhusu hayo mambo angalia kote kwa mfumo. Ngoja ngoja kama bana kama hayo. Hii hapa ngeleni boxi. Bana hapo nataka hiyo na sisi gharama. Sisi soka mati. Wanacho kitu jamani jamani. Ngoja tunapiga sauti ya bana sasa. Ongea kitu kimoja jamani. Pole baba. Unajua? Eh unajua hapa sikia. Acha. Zeni sasa. Nilipanga muda hapa ilikuwa sana. Okay mama. Unaelewa? Tulipanga muda ilikuwa sana. Sasa hivi ni sakuna. Hapa kuna msisi na bidii tu. Atujaza kula.
sasa tumalize mambo haraka haraka tumalize kama kuna mambo ya kamati yaongeleke kwenye kamati na mambo mengine tuyamalize hapa haraka ili wengine watawahi kwa kwao. Anatoa hoja, anatoa masuala tiketi. Nimemsikiliza lakini, nimemsikiliza. Huyo hapa ana hela. Sawa. Pesa yake tu ya mwezi mmoja inakushinda nyimbo zako hata ngapi. Ah, sasa twende kuingia. Sasa ninaongea na kwa. Bana, bana. Bana, tusilizane. Hata kama sinaongea naye kwa sababu nyinyi mtaki kunisikiliza. Hiyo sherehe. Haya tusikie tusikie. Yaani kuhusiana na upande wa msosi. Kama ni noir mwe vote sauf mwenye anaweza kabadilisha kubadilika ni wale wenye ba protocol ndio wanakuaka juu bale mtakuwa na yeye kiki ya kiana kama mchango tu rangi na milato eh in short hapo ni mimi na maana in short ni kwa kitamba ah hapo unaona kuna pendekezo na mimi niko na pendekezo. Unaweza sema eti bla nani bla noir mtu akapenda kina bla suruali na kitu cha mweupe na mwingine akataka avae kanzu na mwingine apenda kuvaa kanzu. Wewe tu mimi nikoomba tu wanamke wangekaa tu kivyao apange jinsi ni kuvaa kinyumba na nguo kubwa sehemu zote ndogo za nyumba. Ikisema labda redi sababu za kitu cha pale ndio sababu za pili na za kato hizi huko kwa mtaomba. Sasa tumesimamia wapi? Tuchague rangi tafadhali. Rangi. Ni kitu ambacho kinajulikana sana. Tutavaa tu hivyo. Wanakalia. Oji, okay. Yo, kwa sema hivi. Kama kwanza chini hadi juu.
Option kama zote ndani ya Vibe TV, ni wewe tu kusubscribe ili kupata update zaidi na kutokupitwa na lolote lile. Imekuwa entertainment kama zote, story kama zote. Bwana exclusive ndo zimejaa huku bwana.